alipofika hapa akawa anaangalia angalia tausi. Na alipoingia tu kwenye nyumba mle, tausi akakimbia pale nje akasimama. Akasema najua hawa tausi wananipenda mimi kwa sababu ni rahisi. Na mimi nikajua hii ni njia moja wapo ya kuniomba. Kwa kweli nimeguswa, sijawahi kugawa tausi kwenye nchi yoyote. Na hasa kwa sababu hawa tausi wana historia ya nchi yetu. Lakini kwa heshima kubwa na mahusiano makubwa yaliyopo kati ya Tanzania na Kenya, nimekubali, na hili nataka kusema, najua watu wataandika sana, lakini hili limenigusa kutoka moyoni. Nitatoa tausi wane, watapelekwa Kenya kwa Mheshimiwa Kenyatta. Na nina uhakika baada ya miaka kadhaa watazaa. Watakapozaa wale wana atanirudishia. Wale wengine watabaki kule. Kwa hiyo nitatuma watu wangu, watapeleka hawa tausi. Sijawahi kumgawia rais yoyote. Na sitegemei kumgawia mwingine. Lakini nimeguswa na nimejisikia raha kweli. Na Mheshimiwa Kenyatta ni mtu ambaye ni very special, nataka niwaeleze. Amekuja hapa, ameenda mpaka kwenye kaburi la baba yangu na ndugu zangu. Ameenda mpaka kwa mama yangu, na nimeona mama alivyokuwa amemshika mkono. Kuna dalili kubwa sana kwamba mama amempenda sana